Hapana. Ona. Unaogopa nini sasa? Mamu atajua hii mambo. Ah, anajua nini? Omanyenga venye aliniosha alimaka. Maika make leo, alimake yo. Lazima, nakwambia pesa, gari, nyumba, utapata. Usiogope. Lakini suri niambia tu nikuje kwa msitu ni kuhaki tu alafu niende. Si nimekuhaki, suri ni release. Hapana, utatoka na kitu poa, mbona unaogopa? Naogopa? Usiogope, unaogopa nini sasa? Kukuona, kukusalimia. Hapana, mimi sina shida. Ukiwa na mimi usiogope chochote. Lakini unanipenda? Kabisa, hiyo si kitu kuuliza, wewe ni wangu. Lakini mama aliniambia nisikuwa napenda wasichana. Hapana, mimi sina shida. Kitu yote utataka nakupea. Mistaki. Unaogopa nini sasa? Unajua mimi ni mtoto mdogo. Hata hizi ndevu zilimea tu kidogo. Hapana, usiogope. Mm-hmm. Sema kenye unataka utapewa. Mimi nataka sweetie na credit. Hiyo ni kitu kidogo, kitu kingine. Nguo side pocket. Ah, hiyo ni ndogo. Sema vitu ziko, nyumba, gari, utapata. Achana na hizo vitu ndogo. Hizo ni ndogo kabisa unadai. Mimi nataka kwenda ushago. Ni sawa, kufanya ni ushago. Nilime, unajua napenda mahindi. Ah, tutaenda tu na wewe basi ukiniambia unanipenda vizuri. Si mimi nakupenda. Lakini mimi sitaki. Ah, utaki aje? Si uniangalie basi, acha kuogopa. Utaki kwa nini? Nikuangalia. Ah, niangalie vizuri. Mimi na blush. Ah, kwani unanipenda kweli? Sasa unaogopa aje kuangalia mtu unapenda? Na blush. Hapana, niangalie vizuri ndo nijue unanipenda. Unanipenda? Mhm. Unanipenda? Lakini sijaifanya hii kitu. Ah, hiyo nitakuonyesha venye inafanya. Uko show hautani rep. Hapana. Kuna uwede mwingine alikuwa na nirepu. Kwa nini? Mimi si kama hao wengine. Si mimi ni mwingine. Lakini wewe ni mkubwa. Sasa si ni hivyo ndo poa. Ah. Mm-hmm. Usikatae, mbona unakataa? Naogopa. Unaogopa nini? Kuku nini? Hapana, mimi sina shida. Kubali tu, kubali kila anything unataka mimi nitakupatia. Kwani unakata? Hebu ona baby. Ayayayayaya. We.